na akafanya jambo. Sasa wewe ni deputy president na umekanyaka hapa mbele, ni kuzuri. Mbea kweli. Bas, sasa wewe umekanyaka ndipo. Na kwa kile ikao kingine, I don't want to preempt whatever we addressed, but I'm sure you, whatever you said is what we have, and therefore you'll have to say it. Karibu Navaholo, karibu Chebuse High School. Na kwa vile umekuja, mimi siwezi kukufundisha ile utafanyia Chebuse High School, siwezi kukuambia ile utafanya. Mungu akuelekeze na kuongoze na ubarikiwe. Thank you. Wa mama hoye! Deputy President Kindiki hoye! Mheshimiwa Gavana Baraza hoye! Asante sana. Mimi nataka kuchukua fursa hii ni kukaribisha hapa mgeni wetu, na nataka kusema hivi. Kanisa ama neno la Mungu linasema hivi. Kama Mungu alikupangia kitu yako, hata ichukue muda gani, siku yako ikifika utapata. Huyu mheshimiwa, amen. Huyu mheshimiwa Kindiki, wakati tulikuwa kwa campaign, yeye ndiye alikuwa amepewa nafasi kuwa deputy president wetu. Lakini kwa sababu mengine yalifanyika, mambo mengine yalifanyika, yeye kwa sababu ako na utulivu, yeye kwa sababu ako na roho moja, yeye kwa sababu ako na mwili ndogo kama hii yangu. Sisi watu wa mwili ndogo huwa tunatulia tu. Lakini tunaenda kumuomba Mwenyezi Mungu. Yeye hakuchelewa. Alienda kaomba Mwenyezi Mungu na Mungu amemfungulia. Mnasemaje watu wa Navaholo? Mnasemaje watu wa Navaholo? Abarikiwe ama zibarikiwe. Mheshimiwa Kindiki ambaye ni president, deputy president wetu. Nataka kukuomba. Wewe au wananchi wote unaona hapa Navaholo, kupitia kwa Mheshimiwa Emmanuel Wangwe, wanaenda kukusupport. Na wewe wakati hao wananchi wanakusupport, mimi nitakuomba tu jambo moja. Na wewe usupport president wetu Mheshimiwa William Ruto 100%. Mnakubaliana na mimi hiyo? Jambo la pili, Mheshimiwa Kindiki, saizi umekaa kwa kiti, usitishwe. Mheshimiwa Kindiki asiti? Wewe fanya kazi, na mimi nitakuomba tu mambo mawili ama matatu. Na hao wananchi wa Navaholo wataniunga mkono. In support ya Mheshimiwa Emmanuel Wangwe ambaye mbunge wetu, amelia sana, ameng'ang'ana sana kuhakikisha kwamba hii barabara ambayo wametaja inapitika. Na nataka kuamini ya kwamba wewe wakati umekuja hapa Navaholo mara ya kwanza, na wewe ulipanda mbegu kule Sidiho, wakati ulituletea 200,000 ya kununua basi. Na leo hii umekanyaka hapa Navaholo. Ukitaka sisi tusikusahau hata siku moja, ukiingia tu kwa ofisi, ukilala, ukiamuka, nataka wote tu 41. Nani wanakubaliana na mimi kwa hiyo? Hiyo ikipita, sisi hatuna shida. Jambo la pili, deputy president wetu. Hawa kuna village elders ambao wanatusaidia kazi kule mashinani. Na ninajua kwamba kuna mpango ya kuwasaidia. Tafadhali ukirudi kwa ofisi, uwakumbuke. Mnakubaliana na mimi hiyo? Ninarudi kwa governor wetu mpendwa, Mheshimiwa Fernandez Barasa. Na mimi najua wewe ni mchapakazi. Na mimi nitakusupport hapa Bunyala Central Ward. Nisiposema hili, najua wananchi wangu wataniuliza mbona hakusema. Hii barabara kutoka hapa Chebiusi kwenda pale Navaholo iende pale ingoje. Nilikuomba na ninajua ya kwamba unaenda kututendea. Ukituwekea lami kwa hii barabara, kuna ile kitu ambaye nilipromise sisi wazee na wamama tutafanya kwa hiyo barabara, si ndio? Kwa hivyo governor, utukumbuke na mimi nitakushukuru sana. Mwisho, nataka nikuambie deputy president unaporudi. Huyu kijana wetu ambaye ni Mheshimiwa Emmanuel Wangwe, yeye hapa Navaholo akisema right, sisi wote right. Akisema left, sisi wote left. Shika huyu kijana kwa mkono, shika governor kwa mkono, na utufanyie kazi na utaona matunda 2027. Ninapomalizia, mimi mwenyewe, ukiona huyo Mheshimiwa Kindiki, nataka wa kamera uzumu pale kwa Mheshimiwa Kindiki, wananchi wamuone vizuri.
Ebu angalieni wamama mpo. Wamama hai. Ebu zumu vizuri wa muone. Mukiangalia vizuri iyo masikio na yangu inafanana. Nani anajua baba ya mtoto? Nani anajua baba ya mtoto? Sasa si hapa mnajua kuna maneno. Mwenye umesikia hiyo maneno, unitafute tupange hii maneno. Kwa hivyo ninapomalizia, ninajua kwamba tutatembea pamoja na nimeshukuru sana nyinyi wote kufika hapa. Mimi naitwa Mheshimiwa Benjamin Uchoa Were, nikiwa MCA wa hii ward. Na pia mimi ni profesa kama yeye, mimi ni profesa wa mitishamba. Mbarikiwe sana.